Mtazamaji wa TNG, kiwanja cha kutengeneza magodoro cha Bobmil ambacho kinapatikana hapa kwenye barabara kuu ya Mombasa Road katika county here Nairobi, sasa hivi inateketea. Chanzo cha moto bado hakijabainika, lakini maafisa wa polisi wameweza ama wazima moto wameweza kukimbia pale kuja kuhakikisha kwamba wanauzima moto huu, lakini kwa umbali unaonekana umezagaa tena zaidi. Nitakuwa nakupa updates zaidi. Endelea kusubscribe kwenye TNG na kutufuata kwenye mtandao wa Facebook, tukupashe taarifa zaidi.